Assalamu alaikum mwangalizi wa tukufu ikao nyo dunga ompango wa suala na jawabu. Ariwa swidi wila wakati kamala adikao sihom nikani ompango hanyu mojuao. Avamekana rinjie haruma ima suala ya raya bali osiku wa leunu. Ngari jote ndi rijibu ima jawabu ya hom pango ikao ndo rakanuo umfumu avira. Suala handani paha le dunga mbiyo ikayo koso ni mwilo ndo, ikayo koso ni mwile paha, lele paha wido. Suala la vili. Harumaye Qur'an ya sura ya tsondi sahabismila surati at-tauba. Suala la mwiso de shahindu shilila hao no kasi jahana mato ne shiyo hao no kasi jahana maviho yanu de maingu. Ne masuala rayabalia usiku waleo unu de yanu. Suala handani repeta premua. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. Urepete haraka. Suala la vili. Le tafauti ya buji na mshumaha. Suala la mwiso, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, hairewa ya heji, ya zaka, ya tsumu, harumiliwa Jibril. Ea mwerea ya suala ya uparando. Marhaba. Kwa tinalata wakati, ngarijonji ya hausuali wala wakazi wa homjinza nlatiji. Marhaba. De tafauti ya mshumaha na buji. Tafauti ya mshumaha na buji de madzi. Suala mwiso, mtume haerewa ya heji, ya zaka, ya tsumu, ni daika. Janzaru juwa ya daike kawa ndo ya mwere ya iswala. Jibril. Shuka. Ewa mwanyasi, salamu alaikum. Wa alaikum. Salamu. Ya wafanya haji. Salamu alhamdulillah. Ya wesiha. Salamu nyunje. Sabura kuzazi. Alhamdulillah. Mwanyasi rijanzar joshe simushaw handani. Boro muayyad Adam. Mwanyasi muayyad Adam ngasina masala mararu rajanza uyajibu katida unu wakangu jishida. Suala handani repeta premua miha haraka. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. Give a proper pakopa. Give a proper pakopa in. Hase buwe. Hairewa yes, tsumu ya heji. Nezaka ni daika. Janzari juwe daika ikawa ndu ya mwere ya yeswala. Jibril. Waalaikum salam. Awafanyaji. Salam. Ya wesiha. Sawa. Sabura kuzazi. Wawe kawa. Mwanyasi janzari juwe shesimushaho. Shesimushangu miporo abdu aliswali. Mwanyasi abdu aliswali hii ngasina masala marara janzari sokati daunu. Suala handani repeta premua haraka. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. Je. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. Give in papa kopa. Suala vili, rambia tafauti ya mshumaha na buji. Tafauti ya mshumaha na buji. Satinsuja fasari ya mshumaha. Suala la mwiso. Mtume herewa ya zaka, ya heji, ya tsumu, ni daika. Rijanzari juwe daike kao do ya mwerea ya swala. Jibril. Shukran manyasi Abdu Swali. Wesiha. Alhamdulillah. Sabura kwa zazili. Aura. Abwe di mashinge vira uje. Mejine vira undo maningar tsabu humpira wanwa hafura. Shukran manyasi rijanzari juwe sasimushaho. Mpura kasi markan. Kasi markani nga sina masala mararu ajanzaru huso wakati daunuwo. Suala handani repeta premuaha haraka. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. Give in praka pakopa in kopa kopa. Suala vili. De tafauti ya mshumaha na buji. Tafauti ya hindi? Mshumaha na buji. Mshumaha na buji. Buji.
Sala mwiso, mtume haerewa yetsumu, yeheji, yezaka, nidaika. Rijuanza rijue edaike kawadu ya mwerea yeswala. Edaike mwere yeswala yoporo aljibril. Shukana manyasika. Mwanyasi, salamu alaikum. Alaikum salam. Yavu fanyaje? Salamu akwezi. Yavu esuiha? Jema njema. Sabura hako zazi? Ara. Yavu edimashalonge birao uje? Edimashalonge birao ndo alhamdulillahi barjuha na moro kabajafa mru zanongizo sebo sebo alhamdulillahi. Mwanyasi, rijuanza rijuwe se mshawa kadavili? Zalamu por Abdul Karim Ibrahim. Mwanyasi Abdul Karim Ibrahim. Gasina masu alamararu rijuanza rijuwe sokat daunu uo. Alahandani ngo repeta premwa haharaka. Give a proper pakopa in kopa kopi kaf. Give a kopa kipa. Saala vili, rambi ya tafauti ya mshumaha na buji. Ya tafauti ya mshumaha na buji. Ya tafauti ya mshumaha na buji. Ya wakana buji yo hisa na wo tafauti gawo. Yekahisa. Swala mwiso, mtume herewa yezaka yeheji yetsumu nidaika. Rijuanza rijue daike kawadu ya mwerea yeswala. Jibril. Shukran mwanyasi marad. Mwanyasi, salamu alaikum. Alaikum salam. Yeu fanyaji? Salama. Yeu esuiha? Salama. Sabura wako zazi? Ewara. Yeu edimashalonge vira uti? Sava sava. Mwanyasi, rijuanza rijuwe sisi mshaho? Uparo Anan Sule. Mesi Anan Sule, ngasina alamara rajuanza ujibuwa katila unuwo. Sala handani, repeta premwa haraka. Give a proper pakopa in kopa kopi kaf. Jee. Give a proper pakopa in kopa kopi kaf. Yo kafe. Sala la vili, rambia tafauti ya msumaha na buji. Msumaha na buji. Sala la mwiso, mtume haerewa yeheji, yetsumu, yezaka, nidaika. Rijuanza rijuwe daike kawandu ya mwerea, yeswala. Jibril. Marhaba, shukran. Mwana mshawatu, salamu alaikum. Wa alaikum, salamu. Yavu fanyaje? Salamu, alhamdulillah. Yavu siha? Sebo. Mwana mshawatu, rijuanza rijuwe sisi mshaho? Miupara nawia. Madam nawia, ngasinina masuala mararu rajuanza rusu wakati daunu uo. Alhandani, repeta premwa, haharaka. Give a proper pakopa in kopa kopi kaf. Grivu e kopa kopa e kopa kopa. Sala vili, rambi ya tafauti ya mshumaha na buji. Mshumaha? Mshuma. Mshumaha. Daboka mshumaha o kazini. Sala vili, mtume herewa yezaka, yeheji, yetsumu, nidaika. Rijuanza rijuwa ide kekaudi ya mwere ya yeswala. Duwari mjua Jibril. Marhaba nawia, marhaba. Mwanamshar, salamu alaikum. Waalaikum salam. Yavu fanyaji? Salamu alaikum. Yavu siya? Sava. Sabura wako zazi? Yawa raha. Yavu di manshalonge vira uji? Sava, sava, alhamdulillah. Handani rijonzo ujose si mshaho? Mpura Aza Hassan. Mwanamshar hatu Aza Hassan gasina alamara rajazaru so katidaunu uo. Sala handani, rambie tafauti ya mshumaha na buji. Buji yovuwa mroshumaha. Sala vili, mtume herewa ye heji, ye tsumu, ye zaka, nidaika. Rijuanza rijuwe daike kawandu ya mwere ye swala. Sala la mwiso, repeta premwa haraka. Give a proper pakopa in kopa kopika. Give a proper pakopa in kopa kopika. Mwanyasi, salamu alaikum. Alaikum salam. Awafanyaji? Salam. Yawe siha.
Sebo sebo. Sabura kuzasi. Alhamdulillah. Ya wadi mashallah ngevira uje. Ngevira unro. Mnyasi rianzari jose simshaho. Para arzamlu kuja. Mnyasi arzamlu kuja nga sinamasu alamararu rajanzari suwa katidaunu uo. Alhandani rambi ya tafauti ya mshumaha na buji. Mshumaha na buji. Mshumaha. Na buji hau. Suala vili mtume herewa ya Qur'an, mtume herewa ya heji ya zaka ya tsumu ni daika. Rijanzari jwa daika kama ndo ya mwere ya suala. Suala la mwiso, repeta premwa haharaka. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. And hand out, I have to die. Mwenyasi, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yabu fanyaji? Salama. Yabu siha? Njema. Yabu rako zazid? Alhamdulillah. Yabu dimashalonga viraoji? Salva safa. Mwenyasi, liyendori jose simushaho? Mupar Husam al-Hamid. Husam al-Hamid, inga sinamas alamararu, rajanzaru huswa katida unuhu. Alhandani, repeta premwa. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. Give in kopa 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 kopa. Suala vili, rambi ya tafauti ya mshumaha na buji. Tafauti ya mshumaha na buji. Tafauti na waka buji. Nsona tafauti. Suala la mwiso, mtume herewa ya ezaka, ya heji, yetsumu ni daika rjanza joda ike kaundo ya mwere ya yeswala ya mwere mtume kajerwa yeswala ni daika herewa ni daika herewa ni mnyezimu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya wafanyaji? Salam alaikum. Ya wasi? Ya njema. Sabura kuzazi? Raha alhamdulillah. Ya wadi mashinga vira uje? Vira hondo alhamdulillah. Mwanyasi rjanza rjosha simushaho? Ewa mimonyanyani mupara Abdillahi Suef. Abdillahi Suef, ngasina masuala mararu rajanza ujibu wakata unuhu. Suala handani, repeta premwa. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. Haharaka. Rejezera undi. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. Give a proper give a proper kopa in a kopa kaf. Sala bili. Rambi ya tafauti ya msumaha na buji. Msumaha na buji. Msuma. Mshuma. Ewa. Mshumaha. Yo buji. Kwa tsepe tafautia. Suala la mwiso. Mtume herewa ye ezaka, ye heji, ye tsumu, ni daika. Rijanzaru juwede ike kawa ndi ya mwere ye suala. Jibril. Shukran. Jila. Ya wosiha. Njema njema. Sabura kuzazi. Ngarambao. Yedi mashia lunge vira uche. Deheli yu. Mwanyasi anda rijanzaru shes musha? Muparo msumari. Msumari inga sina masuala mara rajanzaru suka tadanu uo. Suala handani repeta premwa haharaka. Give a proper pakopa in kopa kopikaf. Give a proper pakopa kopa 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 kopikaf. Suala vili, rambia tafauti ya mshumaha na buji. Deledzili. Suala mwiso, mtume herewa ye tsumu, ye heji, ye zaka ni daika. Rijanza rijuwa daika kama ndi ya mwere suala. Ndi ya mwere suala. Rambia mwere suala. Tasham nzu jo. Mwenyasi, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yabu fanyaji? Salam. Yabu si? Sebo sebo. Sabura kwa zazidi? Rahanga. Yabu dimashinga birawati? Gavirawo ndoma nari na makubwa hatu. Shukran. Mwenyasi, rjanzari jose simshawa hadani? Mi paromudho. Mwenyasi mudhoa nga sinamas alamararu rajanzaa uyajibu wakati daunu uu. Suala handani, rambi ya tafauti ya mshumaha na buji. Ayoyo sawa.
Swali la pili, repeat après moi haraka. Give a proper pakopa in copa copy calf. Give a copa pakopa copa calf. Swali la mwisho. Mtume herewa yezaka yeheji yetsumu ni daika. Vijonzari juwe daike kawa ndo ya mwere yeswala. Jibril. Mwenye salamu alaikum. Wa alaikum salamu. Ya ufanyi haji. Salamu wa kwezi. Ya ufanyi suha. Njema njema. Sabura kwa zazi. Oraha. Ya ufanyi dimashike viro uje. O dimashike viro sebo sebo. Mwenye si handa njojo shishmushahu. Umpura hishamu. Mwenye si hishamu nga sinamasu alamararu rajanzaru uso katilonuwo. So Allah handani repeta premua. Give a proper pakopa in copa copy calf. Give a proper popopa kapaki calf. So Allah vili. Rambia tafauti. Yamshu mahana buji. Oye, tafauti yamshu mahana buji. Lukana buji wa isara kana nisila. Soala la mwiso, mtrume, haerewa yezaka, yeheji, yetumu, nidaika. Rijanzari jode kaka ndo ya mwere yeswala. Mtrume kajare yeswala nidaika. Ndewa yo bingu nendani kiwa tazimu kwa kuhuka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya wafanyi haji. Salam alhamdulillah. Ya wafanyi haji. Jai makheri inshallah. Abraku zazidi. Wa rahakam. Mwanyasi rijanzari joshes mshahadani. Baru Abdul Nur Hashim. Mwanyasi Abdul Nur Hashim. Ngesina masala marar rajanzari sokat danuwa. Soala lhadani. Rambi ya tafauti ya mshu mahana buji. Tafauti ya mshu mahana buji. Lelezi nalabukanga rambu unu mshu maha rambu kaila buji. Swala la pili, mtrume herewa ye yezaka ye heji yetsumu ni daika. Rijanzari jwe daika kandu ya mwere swala. Rijeza mbaba. Mtrume herewa yezaka ye heji yetsumu ye shahada ni daika. Rijanzari jwe ye sohabeka ye daike kandu ya mwere ya ye swala. Ye swala uka jani kwa ni daika. Yote ndani kwao hiyo. Wajui. Shukrani. Swala mwisho repeta premwa. Shange biduke haraka. Give a proper pakopa in copa copy calf. Barao. Give a proper pakopa copa in poka ka. Haba nu wangalizi watu kufikao mkao yanshi bazima na mpango wahanyu wa swala na jawabu. Unda ule wakati kao ngarijo ubaya mpango watu wa siku wa leo unu. Ngarijo umashirizani ya la majawabu masuala ikao lurakaneo siku wa leo anu. Suala handani likahena mnainu repeta premua. Give a proper pakopa in copa copy calf. Suala vili rambie tafauti ya mshumaha na buji. Suala la mwiso mtume herewa ye zaka ye heji ye tsumu ni daika rijuanzari juwe daike kao. Doyaire ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wa salama eswala. Wangalizi watukufu ngarijone natena eze jamaa pia salamu.